Mi amiga. Bibi, niliona. Ilikuwa imeandikwa. Zoe, najua unaficha. Can you stop this nonsense now? But niliona. Just get some rest. Mimi, hautanisumbua na hizi ndoto zako. Unanisikia? Lakini bibi, niliona. Ilikuwa imeandikwa. Ama sikuona. Hata uwezi kuniagizia chakula na hata si ati naitisha vitu vingi. Pone. Not now, woman. Give me a break. Hey. Unadhani naweza kuwa mnyama gani? Who cares? Tuko hapa tujue kama kuna mtu alituona, kama alitufuata na anajua mengi zaidi. Oh. Manje kama Deno alijitoa. Did I check his pulse? Was he dead? Dead? Kuna hisia na kuna wahusika. No matter what road we go down on, somebody's going to get hurt. Nitaji kuondoka. Hey, hon. Metoka kidogo kuna emergency. I'll be there shortly. Situngoje siku zingine chache. Mkwanza ni mwana kichwa sisikii vizuri. Unatumia hii nafasi kukita mizizi hapa kama mama nyumba, sio? Sikupingi. Lakini ujua wakati ya Sara itakapotupata, if anything happens to my son, you know me well enough, Margaret. Sijui niseme nini ili uone shukrani yangu. Ili tufanye mambo yawe rahisi kati yetu. Itakuwa vizuri tukijua mama halisi ya huyo mtoto ni nani. Tusizue yasiyo na maana. Nelson, wewe unafaa kuomba msamaha. Inaonekana umesahau kuwa si vizuri kuhusika kwa mazungumzo ambayo hakuhusu. Sasa unafanya nini? Hii ni rumi yangu, wewe ni mke wangu, wewe ni dadangu. Mbona nakaa mnafanya kitu isiyo sawa? Kuna nini?